Moja hiyo hiyo. Kweli? Eh, moja ndio maana roga yake. Roga yake ni hiyo moja. Tena kama nuno. Tayari. Okay, mpenzi mfuatiliaji wa online media yetu, leo tumeamua kumtembelea baba Diamond hapa kwake. Tutakuwa na story mbili tatu ili tupate kujua mengi zaidi. Mzee kwanza shikamo. Maraba tu za kazi. Safi mzee, unaweza ukajitambulisha kidogo? My name Abdul Juma, nickname Mzee Abdul. Nimeanza kutambulishwa kama baba Diamond, lakini sasa naitwa baba mmezi wa Diamond. Na Kagera manyingo natumia kuniita kwa baba Diamond. Okay, unaitwa baba Diamond, zamani ulikuwa unaitwa baba Diamond, lakini siku hizi kutokana na yale mambo yaliyotokea uliamua kujibadilisha na kuitwa umeniita baba mmezi, lakini Kagera yote watu wengi wanafahamu tu, wanaendelea kuniita hilo jina la baba Diamond kwa sababu ni miaka mingi mno nimeitumia, zaidi ya miaka 40 sasa. Ni kwa vipi uliathirika yani kwa upande wa jina baada ya kwamba sasa kimaisha ulibadilikaje, baada ya kwamba mwanzo ulikuwa baba Diamond sasa ukabadilika ukawa sasa baba mlezi? Kusema kweli nilikasirika, nilijisikia tofauti, angalau nilikuwa sina faida nao, lakini kutokana na watu jinsi walivyonizoea isi hivyo sasa kama amenizalilisha kunivua nguo hivi nikakaa, lakini baadaye kutokana na watu wengi wakaanza kuwasiliana na mimi kunipa pole, kuniambia maneno, yani wamenipizipizi watu wengi, asilimia nyingi sio hapa tu, chiza nje wapi watu, na nikakaa muda sio muda ulichukua, lakini baadaye kidogo nikaona swala kawaida, hali ikaenda, maisha kaendelea kama kawaida. Ni faida gani ulikuwa unapata kipindi kile kwa baba Diamond, na hasara gani sasa ulianza kupata baada ya kukosa kuitwa baba Diamond? Faida ilikuwa mna, ila tu nikajulikana kitu kama kile, sema wamenivunjia heshima, wamenizalilisha, enza sawa kunivua nguo mbele za watu. Ingekuwa ina faida yoyote, ila tu mwenyewe kama mimi mwenyewe nilikuwa nishazoeleka via fugafra na kuja imetokea visa sana mtu kama kuvua nguo au mtu kukuacha unakula afa anakuja kutoa tonge kinywani, kitu ambacho nilisikia tofauti, afu sasa hata watu wenyewe waliona mshangao kusema kwa nini, niliona mshangao ni athiri kusema kwa nini nilijisikia tofauti. Lakini baada ya kukaa muda sio mrefu, mazoea, nimerudi na maisha yangu kama kawaida, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwanzo ulikuwa baba Diamond, na natumaini kuna watu ambao walikuwa wanakupenda wanahitaji urafiki na wewe kwa kuwa ni baba Diamond. Baada ya kwamba umekataliwa, kuna watu ambao walikubadilikia baadaye? Amna chochote, mpaka sasa hivi watu naishi nao, niko nao pamoja, kwa sababu katika kunitoa kwao mimi kunitoa tu jina la kutokana mimi ni baba original, umeita tu baba mmezi, kwa sababu kila mtu kashangaa hapo, ishakuwa mazoea, yani imekuwa ngumu, yani mtu yote kimweleza sasa mtu mwingine na mimi aisha, yani kila mtu anajua hapa kwenye kuna kitu fulani kwenye kiundani, familia fulani imeita kitu fulani, yani au kuna masuala yao wamepanga itokee hivi.